utapeleka wapi hela kubwa yote? Wewe ukogomba ulikuwa unadanganya baba umwe. Basi chukua hela yote. Ni akili zangu. Sinishaga yake toka kitambo. Ni akili zangu. Maisha haya katika kweli kwa mfumo. Yeye ndiye kwa na kaanga chipsi na hawilambi. Wale wanaolamba ndio wale. Ah! Kwa chipsi au usiku. Wapi? Huh? Wapi? Be! Be! Wapi? Kwa hiyo sasa hivi kunisalimia mpaka ujisikie. Si ndio hivyo? Umekuwa na wewe sasa eh? Pi mkubwa. Anyway, tuachane na hayo. Pi, mimi nimekuita hapa kwa sababu mimi nakujua wewe ni bonge la master planner. Master planner mzuri sana wewe. Kuna issue fulani hivi. Kuna dili langu nataka nikapige sehemu. Sasa issue ni hela. Sina hela. Na ile inchu mimi nikifanikisha. Mbona nao utakuwa doni, utakuwa taita. Shuleni utasumbua wewe. Uko unaenda shuleni kwa kujitapa, yani pii ndio pii, ukigeuka kupii, ukirudi kupii, utakuwa pii wewe ndio pii. Sasa sikia. Hapa tucheze deal. Sawa. Ili tuweze kuipata hiyo hela. Hela nitakayoipata, wewe lazima nikupe 5000. Wewe kila siku unaenda na vimiamia shuleni unafurahi? Unafurahi kwenda na vimiamia shuleni? Hey, sasa ukienda na 5000 wewe angalia shule utakavyowasumbua. Anko na fule umeniamini. Kwa sababu umeniamini hii dili tutaifanya. Lakini chonde chonde tusigeukane. Na kujua wewe anko mjanja mjanja. Sio kwamba eti ni ujanja ujanja wewe anko. Mimi siwezi kukufanyia ujanja ujanja wewe. Hii dili tuifanye. Sio naelewa. Utafaidika na mimi nitafaidika basi. Sasa masuala ya ujanja yametokea wapi? Sawa, nipe hiyo dili nitakusikiliza. Sasa hii issue yenyewe ni hivi. Mimi najifanya naumwa. Sawa? Alafu wewe unampigia simu baba yako. Wewe uko sio kuumwa natakiwa uzidiwe. Yaani wa leo wa kesho. Yaani baba atoe hela. Una akili wewe. Wewe ndio master plan sasa. Yaani kuna wakati unanifurahishaga mpaka mimi mwenyewe nasema wewe yaani Tanzania ingekuwa na watoto 10 kama wewe. Flyover zingekuwa kila kijiji. Watoto 10 kama wewe. Kila kijiji flyover, kila kijiji ndio unaweza kutoka jibuni unataka kuingia chumbani kwako flyover. Ukitaka kutoka chumbani kwako flyover. Sasa hapa ndio wakati uongee sasa na babako. Mpange kama tulivyokubaliana. Sawa? Usijali yangu wewe. Uya. Nazidiwa hapa ndo naanza kuzidiwa. Eh, alo baba. Eh, shikamo. Mambo jambo. Jambo, anko kazidiwa. Anko kazidiwa? Eh. Anaumwa. Eh, anaumwa. Anaumwa nini? Ni kwa? Huh? Yupo hapa ndani kalala. Amelala. Eh. Anaumwa nini? Nimekuambia anaumwa nini? Mimi sijui hata mimi niongee. Anaumwa sana. Eh. Yuko karibu hapa. Eh, yuko karibu kalala hapa. Hebu mpeni mpeni mpeni. Hawezi kuongea. Wewe bwana mimi nimekuambia mpeni mara moja hapo mpeni mtu mzima atakaza huyo. Haya. Hebu mpeni. Eh, ata sio ungetuma tu pia akatoa ili
tuwai hospitali, mbona mbona sasa ache onga. Utanambia kama natetemeka sawa au sa. Au ndo ongeze ongeze. Hapo. Karibu. Mgonjwa nyoka. Uya hapo kala. Ndio ndio wewe wala mmekataa tena na wewe ni vipi? Master. Master? Yeah. Vipi shida nini? Nah. Huh? Master? Nah. Ana joto kali, ni malaria hii? Joto. Ajalala tokea usiku. Kwa kwanza kuma usiku kumbe? Ya TV? Kwanza kuma usiku? Kwa nina mjanipigia? Yani ajalala tokea usiku. Kwa nina mjanipigia toka usiku mnanipigia lewa asubuhi sasa? Sasa, sikia basi. Umesikia? Sasa, hebu shika ni hela kwanza. Shika, nimpe pia. Pii, nisubiri niingie ndani niache begi nibadilishe nguo tuende hospitali, sawa? Sisi tunatangulia, utatukuta mbele. Ah, nisubirini bwana. Ah. Kaondoka. Twende tukatafute chenzi tugani. Hako ndo simu wangu basi. Simu wangu mimi. Oh, mimi ndo unataka kusema anza mimi nitaka kukuzulumu hela, si ndio hivyo? Nipe hela yangu. Wewe uzo unataka mbona haya hela kubwa yote utapeleka wapi? Utapeleka wapi hela kubwa yote? Wewe uko kumbe ulikuwa unamdanganya baba umwe. Basi
chukua hela yote. Kwa hiyo unazira? Unadhani eti nitarudisha? Nachukua. Hii haupati na hii haupati. Uone sasa utanifanyaje.